kuabudiwa, unastahili heshima, unastahili utukufu peke yako Bwana. Mungu mpenzi, tazama tumekuja kwako Bwana. Amen. Tumekuja jinsi tulivyo mfano wetu. Tukiwa ni watu wenye madhaifu mengi mwezi Mungu, ambao hatukustahili kuja kwako kwa sababu wewe ni mtakatifu sana mfano wetu. Tunajionea hivyo mbele zako Bwana Yesu Kristo. Tunapojiangalia maisha yetu jinsi yalivyo Mungu wetu, tumejaa madhaifu mengi Bwana. Wewe uliye mkamilifu tumekuja kwako Bwana Yesu Kristo, uweze kutukamisha Bwana Mungu wetu. Umetuita tukiwa watu dhaifu mfano wetu, ili uwezo wa mkamilifu upate kuonekana kwetu Bwana. Njoo tukamishe Mungu wetu, sisi ambao tunahitaji uwezo wako na nguvu zako Bwana. Pasipo wewe hatuwezi jambo lolote Bwana. Tumekuja kuabudu Bwana Mungu wetu. Tumeacha yote tumekuja kwa Bwana Yesu Kristo. Njoo Bwana kajidhihirishe katika ibada hii Mungu wetu. Tukuone kiajabu mahali hapa mfano wetu. Kambariki kila ndugu na kila dada waliokuja mahali hapa Mungu wetu. Wakaone uwepo wako, wakaone nguvu zako Mungu wetu. Mungu wa nabii Branham, tunakuhitaji mahali hapa mfano wetu. Usitupungukie wala usituache Bwana. Bariki uongozi wa nyimbo Bwana Mungu wetu. Bariki mchungaji wetu Mungu wetu. Bariki mashemasi wetu pia mfano wetu. Bariki ibada hii, kwa ni ibada kipekee sana Mungu wetu, kuliko ibada zote zilizofanyika mahali hapa Mungu wetu. Kwa kuone kiajabu mahali hapa, katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa maana kushukuru. Amen.